ya sita, adhikru wa da'watu ila Allahi fadalu ala alkhairi kafailihi, kwamba dhikri yani kumtaja Mwenyezi Mungu, wa da'watu ila Allah, na kuwaita watu kwa Mwenyezi Mungu, unapata malipo ya mfano ya wale wanaoyafanya. Mtu anatoa dawa, mtu anachukua nani nzuri. Thumma wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'du, unwanu al-khutba atharu at-tayyibati allati yanbaghi an yatrukaha al-insanu fi ad-dunya liyanjaha fi al-akhirah. Katika neno yetu ya khutba ni katika kumalizia kwamba mtu yale mambo mema ambayo anayofanya, endapo itatokea ameacha yale mambo mema akafanya hapa duniani, mambo mema huenda yakamwokoa, lianjaha, yakamwokoa hapa duniani, yani akaokoka akhera, ukiacha athari nzuri. Kwa hiyo miongoni mwa athari tulizungumzia katika kutoa kidogo mukhtasari au mubtada, ni kwamba mwanzo wa maneno tulizungumzia kwamba kuacha mtu amechimba kisima au ilmu yenye kuwa na manufaa. Tukasema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameashiria mtu ambaye atakuwa pamoja naye peponi ni yule mtu ambaye atakuwa ni mwenye kuwa na tabia nzuri. Tukasema na mtoto, endapo atatenda matendo mema mtoto, basi yale matendo mema ambayo anayotenda mtoto, Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa mzazi anampelekea Mwenyezi Mungu, kumpelekea mzazi fungu lake. Ndipo tulipokuwa tumezungumzia hapo katika pointi 3 zilizopita. Sasa pointi tutakayoendelea nayo ni pointi ya 5. Khamisan, pointi ya 5 ndio pointi ambayo tutakayoendelea nayo. Nayo pointi hii ya 5, Allah subhanahu wa ta'ala ametuletea, kuna aya ambazo zinapatikana ndani ya Qur'ani, maelezo yaliyokuja asema kwamba al-islahu baina an-nasi famin a'zami tibati an yakuna al-insanu sababan fi jam'i al-qulubi, kusuluhisha baina ya watu kuna mfanya mwanadamu, yani iwe ni sababu au ni miongoni mwa mambo mazuri ambayo itakuwa ni sababu za mwanadamu kuzikusanya roho kuwa pamoja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna aya takriban 2 ambazo anazozizungumzia ndani ya Qur'ani, anasema kwamba la khairan fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin au ma'rufin au islahin bainan nas wa man yaf'al dhalika ibtigha'a mardati llah fasawfa nu'tihi ajran 'azima. Hiyo ni aya inapatikana katika Suratu Nisa aya ya 114. La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqa, hakuna kheri katika minongono yao mingi wanayonongonezana, isipokuwa hiyo minongono wanongonezane watu illa man amara bisadaqa, kutoa sadaka, wanongonezane kwa ajili ya kutoa sadaka. Mtu ana matatizo tumsaidie kimya kimya, iwe minongono ya namna hiyo, au maarufin, au kunongonezana kwa ajili ya kutenda mema, au islahu baina nas, au kusuluhisha baina ya watu ambao wana matatizo. Atakayefanya hivyo basi huyo atakuwa fasawfa nu'tihi ibtigha mardati la, kutafuta fadhila za Mwenyezi Mungu, fasawfa nu'tihi ajran azima, tutampa malipo yaliokuwa makubwa. Au ukiangalia ni sura 114 katika Suratu Nisa, Ibn Abbas rahimahullah katika kauli zake anasema kwamba ile fasawfa nu'tihi ajran azima, hakika tutampa, ni hakika tutampa malipo yaliokuwa makubwa. Hiyo ni aya ya kwanza ambayo imekuja. Aya ya pili ambayo imekuja ipo katika
Suratul Imran, Al-Imran aya ya 159, anaambiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidhal qalbi famfadhu min hawlik. Fabima rahmati, anaambiwa Mtume wa Mwenyezi Mungu baada ya ibada. Audhu billahi minash shaitani rajim. Allah anasema fabima rahmati min Allahi linta lahum, kutokana na huruma wa Mwenyezi Mungu. Linta lahum, umekuwa ni laini kwao maswahaba. Linta lahum walau kunta fadhan, laiti nafsi yako au ungekuwa mkali, au ghalidhal qalbi, au nafsi yako ikawa ni mkakamavu, ukawa na nafsi ngumu, famfadhu min hawlik, wangetawanyika wakakukimbia watu wako. Fa'fu anhum wastaghfir lahum, wasamee wao, waombe msamaha. Washawiruhum, vile vile shauriana nao maswahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiwa na jambo akurupuke tu kufanya, tawaita maswahaba na shauriana nao. Na miongoni mwa faida ambazo zimepatikana, kuna sahaba mmoja ambaye anaitwa Salman al-Farsi. Wakati walipovamiwa Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasikia Mayahudi wamejikusanya wote na wa Makuraishi wameungana wanakuja kumshambulia Madina. Alikaa nao akashauriana nao. Salman al-Farsi akampa ushauri akamwambia tuchimbe mahandaki. Wengine wakasema tutoke, akamwambia hapana, hii raya ya Salman al-Farsi nzuri, tuchimbe mahandaki ili wasiweze kupita hapa, wakute kuna uzito. Kweli walipokwenda kuvamia Madina pakawa paingiliki, ikabidi watuzumie mbinu. Wakachukua mshale wakaurusha kwa wale Mayahudi ambao wako Madina kule. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaishi nao kwa wema, wakakiuka mkataba. Mtume Mwenyezi Mungu anachanganyikiwa, hawa wameshakiuka mkataba, wanakuwa kumshambulia ndani na wale wanakuja wako nje. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wazulzilu zilzala shadida, walitingishwa mtingishiko uliokuwa mkubwa. Watu wakajaribiwa imani zao, lakini Allah alileta upepo mkali ukafanyaje, ukayarejesha majeshi. Waislamu wakapata nusra. Unaona, ni ushauri wa Salman al-Farsi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa na tabia nzuri sana, mpaka Qur'ani ikamsifu innaka la ala khuluqin adhim, hakika wewe tabia yako ilikuwa ni mzuri. Sasa pointi ya 6 nasema sadisan, pointi ya 6, adhikru wa da'watu ila Allahi fadalu ala alkhairi kafa'ilihi, kwamba dhikri yani kumtaja Mwenyezi Mungu, wa da'watu ila Allah, na kuwaita watu kwa Mwenyezi Mungu, unapata malipo ya mfano ya wale wanaoyafanya. Mtu anatoa dawa, mtu anachukua nzuri anatia kwenye YouTube, watu wanaelimika. Kama hivi cameraman wetu ametia hii hapa, hizi faida zitawafikia na wasiokuwepo hapa, ana fungu lake. Kama sisi tumeanzisha takriban miaka 6 na sisi Zoom, zile dawa zinaenea kila pahala. Tulikutana na watu kule Umra, wanatufahamisha kwa kweli tunafaidika sana kutokana na darsa zenu, kutokana na hizi video zenu ambazo mnakuwa mnazichukua, labda mashehe wanakuja, hivi vitu vinatembea dunia nzima. Hizi ni athari ambazo zitaendelea kuwepo, wanatuambia tunafaidika. Kwa hiyo ukifanya jambo jema unapata malipo kama yule aliyofanya. Asema wa kullu man ihtada bisababika laka mithlu ajrihi, na kila atakayeongoka kwa sababu yako wewe, kutokana na leo umelifanya, na wewe utakuwa na ujira wako kutokana na hilo suala. Sawa. Wa hadha min a'zimi ma yabqa atharuhu ba'da al-mauti, na hizi ni miongoni mwa athari ambazo kwamba zitaendelea kudumu baada ya wewe kufa kwako. Utakuwa umeshaondoka, lakini watu wanaangalia yale mambo umeacha kwenye mitandao. Kama umeacha kheri wanafaidika, kama ni ubaya wanafaidika. Na mifano mingi tulipiga: kuchimba kisima, kujenga msikiti, kununua ardhi ya msikiti, mifano yote tumepiga. Ibadallah, hawaja Mwenyezi Mungu, laqad kana salafu salih rahimahumullah yahrisuna ashadda alhirsi, walikuwa wema waliopita wakipupia kuliko kuwa kukubwa, ala baqa'il athari ba'da almauti,
kwa ajili ya kubakisha, ya kuacha athari baada ya kufa kwao hapa ulimwenguni. Fakana ahaduhum yaqulu, alikuwa mmoja wao akisema ya kwamba ij'al laka atharan yabqa ba'daka, jalia kwako athari yenye kubaki baada yako, yani zile athari ziendelee. Wewe pumzi yako ikishafunga tu, zile athari ziendelee. Asema wakunu yaiduna anfusahum liliqai llahi bilamali, asema kwamba walikuwa wanajiandaa, yauduna, wanaandaa nafsi zao, biliqai llahi, kukutana na Mwenyezi Mungu, bilamali lati, katika matendo ambayo la tankatiu, matendo hayo hayatofanyaje, hayatokatika, yatakuwa ni matendo yenye kuendelea. Fattakullaha ibadallah, mogopeni Mwenyezi Mungu, waja wa Mwenyezi Mungu. Wahtanimu a'marikum, pateni faida au jipateni faida kutokana na nyumri zenu. Umri ni huu kidogo takuzia, nyumri zote ni jamu. Huu umri wote utakaopata jipatie faida kabla fawatiha, kabla ya kufikia mwisho wa kumalizika maisha yako. Tumia umri wako vizuri. Waj'alu lakum nasibatan min hadhihi al-a'mali, jalia nasiba, fungu, jalia sehemu katika haya matendo yako, hadhihi al-a'mali, katika haya matendo yako. Asema fa wallahi la yanfa'a al-insanu, wallahi hayatumfa mwanadamu yaum al-qiyama, siku ya kiyama, illa, isipokuwa qadama min khairin, isipokuwa yale aliyotanguliza katika khairi. Yale aliyotanguliza ndio atakayokufaa baada ya pumzi yako kufunga. Alafu sasa, subhanallah, tizama hizi dua ambazo walikuwa wanamuomba Mwenyezi Mungu, sisi tusiziache, ni dua muhimu sana. Sema Allahumma ja'al a'malana khalisatan liwajhika, asema Mwenyezi Mungu, jalie amali zetu tuzifanye kwa ikhlasi, kwa ajili yako wewe, tusifanye kwa ajili ya kuwaogopa watu, kwa kutaka tusamehewe au tuonekane bora kwa watu. Hapana. Waja'al atharan tayyibatan ba'da mautina, na ujalie vile vile athari zetu ziwe ni zenye kubaki baada ya vifo vyenu, baada ya vifo vyetu. Waghfir lana wal walidina, na utusamehe sisi na wazazi wetu wawili, wal jami'il muslimin, na Waislamu wote wanawaombea dua. Kwa hiyo takuwa ni wenye kuishi hapa katika hotuba yetu ya kwanza. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baraka mshukuru Mwenyezi Mungu, sala na salam zimwende Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni kwamba waja Mwenyezi Mungu, ibadallah, ilamu anna min azimil khasarata an yamuta al-insanu wala yatruku khalfahu atharan yudhkar. Hakika tujueni ya kwamba miongoni mwa athara kubwa ni mtu kufa alafu huku nyuma hakuacha athari, an yamuta al-insan, yani hakuacha mtu athari ambazo zitafanyaje, zitamsaidia baada ya kufa kwake, hakuacha. Wala amalan yujaru alayhi, wala malipo ambazo atakayolipwa kwayo baada ya kifo chake. Ni hatari sana. Asema kwamba fakhrisu ala an yakuna hayatukum, asema jueni ya kwamba maisha yenu mali'atan bi ta'ati, yawe mali'atan, yani yenye kujaa taa, taya kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa an yakuna lakum atharun fi kulli sababin min abwabil khair,
na ziwe ni athari, mwache athari zenye kubakia katika milango ya kheri. Kwa hiyo ni lazima tuwe makini sana kujua kwamba hapa tunapita, tuache athari ambazo zitatusaidia baada ya kufa kwetu. Asema watadhkuru anna alkalimata tayyibatan sadaqa, na kumbukeni kwamba maneno mazuri ni katika nini? Sadaqa. Wa anna alma'rufa la yadhi'u, na hakika alma'rufa ni wema, la yadhi'u, haupotei. Wema hauozi, haupotei, ni wenye kudumu. Wa anna Allaha la yansa ala amili minkum, na Mwenyezi Mungu asahau. La yansa, Mwenyezi Mungu asahau amali, kazi, amili ya mtendaji. Kila kazi utakayofanya Allah anaelewa, haisauliki minkum, miongoni mwenu. Kwa hiyo hizi ni kauli ambazo zimekuja katika kumalizia mada. Sasa kuna baadhi ya kauli chache ambazo tutazileta kutokana na muda. Inshallah tutaanza mada nyingine katika wakati ujao, lakini kabla ya hapo naona kuna kauli nyingi za wema waliopita, hatuwezi tukaziacha hivi hivi. Mmoja wa wema waliopita alichukua katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akaitumia naye akasema, waqala wa khaliqun nasa bi khuluqin hasani, na uishi na watu kwa tabia iliyokuwa mzuri. Bi khuluqin hasani, kuishi na watu, kuamiliana na watu kwa tabia iliyokuwa mzuri, kama tulivyomuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maswahaba walimsogelea, walimpenda kutokana na tabia zake, mpaka Allah anamwambia fabima rahmatin minallahi linta lahum, kutokana na huruma wa Mwenyezi Mungu wamekuwa maswahaba ni laini kwako. Walau kunta fadhan ghalidhal qalbi, laiti ungelikuwa ni mkali, mkakamavu, mgumu wa moyo, famfadhu min hawlik, wangesambaratika wakakukimbia maswahaba. Kwa hiyo Mtume sasa aliishi nao kwa wema. Hapa hii hadithi inasema khaliqun nasa bi khuluqin hasan, ishi na watu kwa wema. Anataka kusema kwamba ibadallah, enyi waja wa Mwenyezi Mungu, laqad fahima salaf, walifahamu masalaf wema waliopita. Laqad fahima salafu salihi hadha almaana, walifahamu maana hii ya kuishi na watu kwa wema. Fakunu qudwata, walikuwa ni qudwatan au qudwa, walikuwa ni kiigizo, wanafuata yale aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, maswahaba. Mtume sallallahu alaihi wasallam pindi alipokuwa wanasafiri watu ambao walikuwa na maswahaba, wanatoka nchi jirani wanakwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, walikuwa na yule mwanamke ambaye ni Maria, ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuoa akamzalia Ibrahim mtoto wake mmoja. Alitizama tu tabia za maswahaba, namna wanavyomheshimu, namna wanavyokuwa wanampa thamani, kipaumbele, wanamtia pembeni, wanaamiliana naye katika safari. Alisilimu kabla hajafika. Wallahi, na hizo tabia ukienda Saudia utaziona, namna wale wanajeshi wanavyoamiliana na watu, kama ni mwanamume na nini wanakuonyesha wewe ni huku, lakini kisha kwa mwanamke wanakaa mbali sana, wanakuheshimu, hawakuulizi chochote. Tulisafiri, tunatoka Maka tunaingia Madina, kabla tunatoka Madina tunaingia Maka, kabla hatujafika walikuwa wanaomba, wanakwambia tasrih alhaj, tasrih al-umra, zile tasrih za umra, vile vitambulisho ambavyo unatakiwa kubuki umra kabla hujafika, waangalie umebuki kwenye simu. Sisi tukawaonyesha mimi yangu umejizima, alhamdulillah, akanambia hakuna shida, wewe nenda. Tumeshavaa ihram, lakini wanawake hakuna aliyesogelewa wala hakuna aliyeombwa kitambulisho, amani na salama. Kwa hiyo qudwa ni kiigizo chema, tuwe kiigizo chema. Asema faqad qala, katika miongoni mwa wema mwingine waliopita kwamba husnul khuluqi, kuwa na tabia njema. Asema bastul wajhi, ni ukunjufu wa uso. Kweli mtu unaweza ukakasirika, ikatokea kweli una mambo ambayo kidogo yamekuzunga, lakini sio kila wakati. Bastul wajhi, unacheka na wenzako, kule kutabasamu katika sadaka, kuzungumza vizuri na watu. Anasema wa badhlul ma'rufi, kusaidia mambo ya kheri, usikae nyuma. Asema kwamba wakafu alladha, wakafu alladha ni kwamba kuondosha, wakafu alladha, kuondosha maudhi kwa watu. Sio wewe chanzo cha kucreate maudhi au kutengeneza maudhi kwa watu.
Mwingine katika wema waliopita akasema waqala husnul khulqi, akasema na hakika tabia iliyokuwa njema, akasema alkaramu, ni mtu kuwa mkarimu, unafanya mambo ya ukarimu, mambo ya kheri, labda kitu la sadaka unajitolea, kuwaitisha watu nyumbani kwako, kwa hiyo kuwafanyia watu takrima, yani ile kuwa mkarimu, kutenda yale mambo ya kheri. Asema wabadhlu walhitmalu, hii wabadhlu na unakuwa ni mtoaji, walhitmalu na uvumilivu, unakuwa ni uvumilivu. Kwa hiyo naona muda si rafiki. Kuna baadhi ya kauli ambazo zimekuja nyingi sana za wema waliopita katika kufundisha namna ya kuamiliana na watu. Ni kauli chache sana ambazo tutazimalizia katika hutuba yetu itakayofuatia hizi, alafu ndo tutaingia na maudhui nyingine miongoni mwa kauli chache za wema waliopita, kwa sababu na muda si rafiki. Muda si rafiki, tutakuwa ni wenye kuishia hapa katika hii hutuba yetu ya leo. Tunamwomba Mwenyezi Mungu ajalie yastami'una alqawla wa yattabi'una ahsan, yani tuwe ni wenye kusikia haya na kutufuatisha mema, na vile vile tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya yaingie katika nafsi zetu tuweze kuyafanyia kazi sisi sote kwa ujumla. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبو بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وعن بقية صحابته أجمعين. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك. Ya Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin, tunafanya amali kwa ajili yako na kwa ajili ya ikhlas ya Rabbal Alamin, kwa ajili yako, tusifanye kwa ajili ya mtu yeyote ya Rabbal Alamin. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك. اللهم اجعل أعمالنا خالصة لوجهك واجعل لنا أثرا طيبة بعد موتها. Na tunakuomba Mwenyezi Mungu ujalie baada ya kufa kwetu ya Rabbal Alamin athari zetu njema ziwe ni zenye kuendelea. Mwenyezi Mungu tunapata malipo kupitia athari hizo ya Rabbal Alamin. Waghfir lana walwalidina, na vile vile Mwenyezi Mungu tuswamehe sisi na wazazi wetu ya Rabbal Alamin. Tunakuomba ya Rabbal Alamin, washfi mardhana warham mautana, na uwaponye wagonjwa wetu wote wa Kiislamu, na vile vile uwasamehe ndugu zetu waliotangulia mbele ya haki, waljamii almuslimina walmuslimat, na vile vile uwasamehe waislamu wote ya Rabbal Alamin, wa kiume na wa kike, walmu'minina walmu'minat, na waumini vile vile wa kike na waumini wa kiume ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbal Alamin, tupe mwisho mwema ya Rabbal Alamin. Rabbana atina fid dunya hasana, tunakuomba utupe mema hapa duniani, wa fil akhirati hasana, na vile vile utupe mema akhira, wa qina adhaban nar, na vile vile utukinge na adhabu ya moto ya Rabbal Alamin. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husnu ibadatika. Mwenyezi Mungu tunakuomba tusaidie sisi tuwe ni wenye kukutaja ya Rabbal Alamin, na kufanya ibada nzuri kwa ajili yako ya Rabbal Alamin, tuwe ni wenye kuzipendezesha ya Rabbal Alamin. Waj'al khaira a'malina khawatimaha, na tunakuomba Mwenyezi Mungu ujalie mwisho matendo yetu bora yawe ni mwisho wa umri wetu ya Rabbal Alamin, yawe matendo yetu bora mazuri yenye kupendeza, na tuwe ni wenye kurudhiwa na wewe ya Rabbal Alamin. Wa khaira ayamina yauma nalqaka, na vile vile Mwenyezi Mungu miongoni mwa masiku bora ya Rabbal Alamin katika maisha yetu hapa duniani, hiwe ni miongoni mwa masiku ambayo tutakutana na wewe birahmatika arhamar rahimi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah.